issue ya Manara na Zailisa naitumia tu kama case study ambayo itanisaidia kujibu swali langu, na nyie ambao ni walengwa pia mnisaidia kujibu hili swali. Hivi nyie wenzetu wa ukanda wa Pwani, simaanishi mkoa wa Pwani, ukanda wa Pwani, yani ukanda wa bahari ambao nazungumzia wenzetu wa kutoka Zanzibar, kutoka Lindi, kutoka Mtwara, kutoka Pwani yenyewe kwa maana Mkuranga, Bagamoyo, wazawa wa Dar es Salaam, watoto wa Kariakoo, wapi, Magomeni, ambao mmezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Babu yako alikuwa Dar es Salaam, bibi yako alikuwa Dar es Salaam, na ukaja ukazaliwa Dar es Salaam hapa hapa. Nyie wenzetu wa ukanda huu wa Pwani mpaka kwenda Tanga huko, yani nyie ndoa huwa mnaichukulia vipi? Unajua juzi nilikuwa najiuliza swali, au wenzetu mna definition ya neno ndoa? Unajua kuna definition ya neno ndoa ambayo wenzetu wanayo, ambayo sisi watu wa bara hatuna. Sisi watu wa kutoka mikoa ya kaskazini, mikoa ya kanda ya ziwa, nyanda za juu, kusini huko, kuna definition ya ndoa ambayo wenzetu wanayo ambapo sisi hatuna. Yani kwa wenzetu kuoa ni kama kukohoa. Tunaweza kukohoa ukaoa na ukakohoa ukaacha. Tukiachia mbali dini, yani kuna tamaduni na culture fulani ambao wenzetu wanayo ambao sisi hatuna, na pengine kuna siri ambayo sisi hatujui. Kwa sababu kwetu sisi kuoa watu wa bara ni jambo kubwa. Unakuta mtu na miaka 30 hajaoa, anatafuta mke, vikao vinakaa, shughuli ya ndoa ni shughuli kubwa, watu wakae. Yani kama ilivyokuwa shida kuoa, pia ni shida kuachana. Kukutana na mtu wa bara hivi, kaachana tu na mke wake, kaamka leo kaamua na mwache. Lakini kwa wenzetu yani ni maamuzi ya dakika 0 tu. Unaweza kumuudhi mtu tu, ni mkeo, akakuudhi tu, au kamuudhi akakuomba talaka. Yani unaweza kaamua siku moja tu mtu amekukera unampa talaka. Yani kwa wenzetu kupata mtu ameolewa mara 10 mara 8 ni jambo la kawaida. Kupata mwanamume anaoa kila mwaka, it's just fine, ni fresh tu. Hasa nilikuwa najiuliza, it is either sisi watu wa bara tuna complicate ndoa na wenzetu wamesimplify neno ndoa, au ni definition sisi tunakosea? Kwa sababu kwa wenzetu jambo la kuachana ni kawaida tu. Yani mtu anaachika Jumatatu, Jumanne ameoa, mtu ameolewa, mtu anaacha Jumapili, wiki ijayo Ijumaa anatangaza ndoa, naoa. Yani mtu anaweza kukutana na mtu barabarani akaamua akaoa. But mimi conclusion yangu ni hivi, kama ilivyo rahisi kuoa ndio pia ilivyo rahisi kuachana. Kwa sababu kuolewa kwao na kuoa kwao ni rahisi, naamini pia ndio maana kuachana kwao ni jambo jepesi mno. Lakini I think kuna siri nzito ambao wenzetu wanajua sisi hatujui. Hebu niambie kwenye comments pale, kuna siri ipi kwenye neno ndoa wenzetu wa Pwani au wa ukanda wa Pwani wanajua sisi watu wa bara hatuijui?